Shukran sana Mheshimiwa Speaker. Naomba kutoa hoja. Hoja ya kupiga marufuku uzungumziaji, uchapishaji na usambazaji wa taarifa zinazokuza mahusiano ya jinsia moja. Kwamba tukifahamu kuwa familia ndiyo kiungo cha msingi cha jamii na kutambua kwamba utamaduni wa Kiafrika unathamani sana asasi ya ndoa ambayo inahakikisha kuendelea kwa binadamu kupitia uzazi, tukizingatia ukweli kwamba ibara ya 45(2) ya katiba inaeleza kuwa kila mtu mzima ana haki ya kufunga ndoa na mtu wa jinsia tofauti kwa msingi wa hiari baina ya wahusika. Tukitambua pia kwamba kifungu cha 162 cha kanuni ya adhabu kinamtia hatiani yeyote ambaye anashiriki tendo la ngono lisilo la kawaida na mtu yoyote kinyume na utaratibu wa asili. Tukizingatia kuwa mahusiano na ndoa za jinsia moja na ngono inayotokana na mahusiano haya ni kinyume na utaratibu wa asili. Tukisikitika kwamba kumekuwa na ongezeko la mahusiano ya jinsia moja nchini Kenya kutokana na usambazaji wa vitabu na machapisho yanayokuza upotovu huo. Tukitambua kwamba uchapishaji na usambazaji wa nyenzo zinazohusu mahusiano ya jinsia moja katika machapisho na vyombo vya habari una athari kali kwa maadili ya jamii kuhusu mwelekeo wa kijinsia. Tukimaizi kwamba kuna haja ya kutekeleza sheria ili kulinda na kuhifadhi maadili ya mahusiano ya jinsia tofauti katika taifa, tukifahamu kwamba hakuna uwezekano wa kuzaa kutokana na mahusiano na ndoa za jinsia moja. Tukihofia kwamba kuongezeka kwa mahusiano na ndoa za jinsia moja kunaitia jamii ya wanadamu nchini katika hatari ya kutoweka, bunge hili hivyo basi linaazimia kwamba serikali ipige marufuku mara moja uzungumziaji, uchapishaji na usambazaji wa taarifa zinazokuza mahusiano ya jinsia moja nchini na kuweka mikakati ya kudhibiti maudhui hayo kwa mujibu wa ibara ya 45(2) ya katiba na kifungu cha 162 cha sheria ya adhabu ili kukinga jamii hasa watoto na vijana dhidi ya kufikiwa na mielekeo potovu ya mapenzi na ndoa ya jinsia moja. Mheshimiwa Speaker, labda nikianza kulizungumzia hoja hili, ni wazi kwamba mengi yamekuwa yakisemwa katika vyombo vya habari na tumeona matukio mbalimbali humu nchini. Mheshimiwa wa Nyali, tafadhali lazima uweze kuwasilisha rasmi. Mheshimiwa Speaker, ninawasilisha rasmi hoja hii. Shukrani sana Mheshimiwa Speaker. Kama nilivyotangulia kusema Mheshimiwa Speaker, ni kwamba kumekuwa na taarifa zimekuwa zikichapishwa na ongezeko pia ya tabia potovu ya kwenda kinyume na maumbile nchini Kenya imeanza kukita mizizi. Na sisi kama viongozi ni majukumu yetu kusimama na kupinga maovu ambayo hayuko katika dini, hayuko katika utamaduni wetu, asili zetu, ni jambo geni linalojaribu kuletwa na watu kutoka mataifa ya nje ili kuharibu bara la Afrika. Na hapa Kenya mjadala umetajwa sana mara kwa mara, vyombo vya habari vimekuwa zikizungumzia, kwa lugha ya kimombo wanaita LGBTQ. Lakini mimi nataka kusema ya kwamba kwa ufupi, kwa lugha ya taifa, tunapinga watu wanaoenda kinyume na maumbile, yaani mashoga na masagaji. Mashoga ni wale wanajamiana wanaume kwa wanaume, na wasagaji ni wale wanajamiana wanawake kwa wanawake, almaruf kwa lugha ya kimombo lesbian. Hebu tuanze na utamaduni, Mheshimiwa Speaker. Utamaduni wetu haukubali, kabla nifikie katika dini, nitasema utamaduni wetu wa Kiafrika, asili zetu hazikubali. Hii ni tabia hata mnyama hayawani yafanyi. Mnyama mwenye sura mbovu zaidi fisi hana tabia ya kama ya binadamu ambao wanafanya hivi sasa. Wanyama ambao tunaona kama hayawani
hawafanyi yale ambayo binadamu wameanza kufanya hivi sasa. Na hii inatokana na utumwa, jinsi ambavyo waliingia hapa nchini, wakaleta utumwa, wakaanza kudharau wa Afrika, wakaanza kuwatesa, wakaanza kuwafunza tabia zao za kijamii zao, fikra zao, kiasi cha kwamba imefika mahala hata ambapo Mwafrika leo akisimama hapendi ngozi yake, rangi ya ngozi yake. Mwafrika akisimama hajipendi. Wengine watatumia dawa kuongeza viungo mbalimbali mwilini. Wengine watatumia dawa kuhakikisha ni weupe. Wengine watakaanga nywele kuhakikisha ya kwamba wanakaribia hawa wazungu. Lakini hawa wazungu ndio wanajaribu kuharibu dunia kwa kuleta tabia ambayo hata Mwenyezi Mungu haitaki. Wacha nirudi katika dini, maana wanasema ni world order, wanataka kuleta, wanataka kuangamiza. Hawa ni watu hawaamini Mwenyezi Mungu yuko. Hawa ni watu wanaamini sayansi. Eti watu wanaokuambia kwamba dunia vile inavyosonga mbele, vile mambo yanavyotokea ni sayansi na wala sio Mwenyezi Mungu. Nitaanza hoja hii yangu kwa kuenda katika vitabu vitakatifu. Nitaanza na Quran ili tuweze kusawazisha haya mambo, maana vile yanavyokuja tusipokuwa makini kama viongozi, basi tutaweza kuharibu, tutapunguza uzazi. Kenya itakuwa haina watoto, Kenya itakuwa haina nguvu kazi, Kenya italaaniwa, Mungu atatuadhibu kwa sababu ya kuenda kinyume na maumbile. Ukiangalia Quran Al-Nisa juzuu ya 4 aya ya 16 inasema, na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu, yani wale wanaume kwa wanaume miongoni mwenyu, waadhibuni wote wawili. Hilo ni neno la Mungu, waadhibuni wote wawili, watakaotubu watasamehewa. Ukienda pia katika juzuu ya 12 aya 82 inasema, basi ilipofika amri yetu tulifanya ardhi hiyo iwe juu chini, juu yake kuwa chini yake, na tukawateremshia mvua ya changarawe za udongo ngumu wa motoni uliokamatana, changarawe zilizotiwa alama kwa Mola wako, kila moja kuwa ya mtu fulani. Na adhabu hii haiko mbali na madhalim. Hii ni adhabu iliyotokea miaka ya nyuma kwa wale ambao nitawaregesha katika kitabu cha Biblia, mambo ya Sodoma na Gomora, vile ambavyo hawa watu waliweza kuangamizwa na Mwenyezi Mungu kwa kuenda kinyume na dini, kuenda kinyume na maadili. Kwa wanaosoma Biblia, kumbuka leo nimebeba Qurani na Biblia ndani ya hii bunge ili iwe kielelezo, tusiongozwe na sheria za binadamu ambazo si haziwezi shinda sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa wale wanaosoma Biblia, waumini, wale ambao wanaamini mambo ya Mwenyezi Mungu, Biblia iko wazi kabisa. Biblia inazungumzia mambo haya ya uchafu katika dini. Leo labda wale wasomi watapata fursa ya kujua haya maneno Mheshimiwa Spika anayozungumzia. Ukiwa katika, ukienda katika Walawi 20:13, kitabu cha Biblia Walawi 20:13, Mwenyezi Mungu anasema nini katika 20:13? Anasema, kama mwanamume yeyote akilala na mwanamume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili ni lazima wauawe, kwani wamefanya jambo lililo chukizo. Watawajibika kwa umwagikaji wa damu yao wenyewe. Naona kuna mheshimiwa anasema nirudie. Nitarudia, maana haya si maandiko yangu, ni maandiko yake Mwenyezi Mungu. Anasema, kama mwanaume yeyote akilala na mwanaume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili na ni lazima wauawe. Hatutakubali. Hatutakubali nchi hii ipotozwe na wazungu walioleta dhulma, wanaotembea katika dunia kuleta dhulma. Wamemaliza Uarabuni, sasa wanaingia bara la Afrika kumaliza bara la Afrika, na wanakuja na neno moja, haki za binadamu. Hakuna haki ya ushoga ya mwanaume kwa mwanaume kupandana. Hakuna haki ya mwanamke na mwanamke kupandana. Hizo si haki za binadamu, hizo ni haki za kishetani.
Angalia katika hata vitabu vitakatifu, wanasema kulikuwa na Adamu na Hawa. Adam and Eve. Hakuna mahali imeandikwa kulikuwa Adamu na Steve. Iko mahali katika Biblia imeandikwa Adam and Steve. Hata shetani anayemwogopa Mwenyezi Mungu alipoanza kufanya majaribio alimwendea Hawa, alimwendea Eve, hakumwendea Adamu. Shetani mwenyewe anajua hilo halikubaliki. Lakini sisi binadamu tunataka kuanza kujifanya sisi tunaweza kupinga dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo tunaweza kaa katika moja tutunge sheria ya kupinga. Na ifahamike wazi kwa wale ambao wajui, huwezi badilisha herufi moja katika Biblia wala Korani. Katika katiba unaweza badilisha, lakini katika neno la Mungu huwezi badilisha herufi. Huwezi badilisha sentensi. Haya ni maandiko yake Mwenyezi Mungu. Leo vyombo vya habari vinasaidia kueneza uchafu huu. Leo katika madarasa watoto wetu wanafunzwa, vitabu vinachapishwa. Angalieni nchi jirani ya Tanzania, waziri husika wa elimu amepiga marufuku vitabu mbalimbali ambazo zinatumiwa nchini Tanzania kuleta uchafu huo katika nchi hiyo. Wamepiga marufuku. Sisi hapa Kenya ni kusema hayatuhusu. Demokrasia, demokrasia gani hiyo? Demokrasia ya kijambazi. Eti leo katika selebasi watoto wetu wanafunzwa eti mama wawili na mtoto, baba wawili na mtoto. Utakuwaji na baba wawili kama hiyo si ushoga na kama hiyo si usagaji? Na mnataka kuchafua watoto wetu ili muangamize kizazi chetu. Mheshimiwa Spika, watu wanaogopa kulizungumzia swala hili. Kwa sababu watu wengi hususan viongozi wanajua wakimpinga mzungu, wakijaribu kupinga yale ambayo mzungu anasema, mzungu atawanyima visa. Leo nataka niwe mfano, ninyimwe visa leo kwa sababu mimi Mohamed Ali nitasimama hapa niseme mashoga na wasagaji hatutawaruhusu katika taifa hili. Sisi hatuyuko duniani kutafuta visa. Hatuyuko duniani kutafuta visa ya kuenda Marekani ama kuenda Ulaya ama kuenda mataifa mengine. Tuko hapa duniani kutafuta visa ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Visa ni karatasi tu. Leo tunatembea dunia hii tukitafuta riziki, lakini hatuombi ya dunia, tunaomba ya kesho. Na ya kesho ni lazima tuyatimize hapa kwa kukataa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutukataza. Vitabu tayari zinaenda, na mimi nataka muangalie majirani wetu. Nimesema Tanzania wamepiga marufuku. Angalieni rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametia sahihi. Amesema kama mnaleta hii kama chambo cha kututega ili mtupe msaada na tukufe na njaa, na ni heri tufe na njaa badali ya kukubali ushoga na usagaji nchini Kenya. Yoweri Kaguta Museveni rais wa Uganda ametia sahihi na amekataa. Na hata amesema kama kweli nyinyi mnashinikiza haya mambo yawe, basi tuwaweke hawa mabeberu wawili, wanaume hawa wawili mashoga, wafungiwe katika jela. Wakizaa mtoto basi tutaamini na tutawaachilia. Mheshimiwa Spika, tazama hii picha. Vijidume viwili vinasimama nyuma ya kando kando ya barabara eti vinapigana busu. Angalia vijikike viwili vinasimama kando, na siku hizi hawana hata haya, hawana aibu, wanachapisha, wanaweka katika mitandao na kusema sijui I'm in love kiatu changu. Hatutakubali hii kama wabunge, hatutakubali kama hii nchi ina Mungu na ina dini. Wazungu wanakuja na mambo yao, leo wanajiita kiranja wa dunia. Jana nimeona balozi wa Marekani ameweka katika mtandao wa Twitter amekuwa na kikao na hawa watu wanaojiita LGBTQ na kusema ya kwamba haki zao zitalindwa. Haki za kila Mkenya zitalindwa, lakini haki za kishoga na uchafu, nenda katika mataifa yao. Ni watu wa sayansi. Mungu hayuko, hatuamini Mungu sisi. Ni watu ambao wameleta uchafu duniani. Ni watu ambao hati ni demokrasia hata binadamu kulala na mbwa. Wamefanya mambo ya ajabu ajabu duniani. Leo ukienda mataifa yao watu wanaogopa kuzaa. Sababu
hawajawekeza katika familia. Mtu anakuambia amewajua ukizaa hapa nchini una tatizo, hujui utaachia mtoto nani. Ndio maana unaona katika mataifa hayo watu wanaogopa kuzaa. Wakija katika bara la Afrika wanaona mabadiliko, wanaona dini, wanaona utamaduni, asilia zetu, ukuruba wetu. Mungu amefanya bara la Afrika tajiri, lakini umaskini wa fikra na uongozi umejazwa hapa kwa sababu hatujipendi. Hatukubali yetu kama wa Afrika, tunakubali ya wazungu. Mzungu leo akija hapa akishuta mtasema ni marashi. Akija Mwafrika ni uchafu. Hivyo ndivyo tumejidhalilisha, hivyo ndivyo tumejichukia, na ndio maana sasa wameanza kufikia watoto wetu. Leo tunaona inazungumziwa kila mahala. Serikali ni lazima iwe kali, itoe adhabu kali. Katiba imekataa ya nchi ya Kenya. Hatukubali, katiba imekataa. Biblia na Korani imekataa, dini zote zimekataa. Yale ambayo yametajwa na mahakama kuu ni makosa, wameteleza. Lakini warekebishe ili Wakenya wawasamehe. Binadamu si mkamilifu, binadamu huteleza. Lakini haya ya kusema Kenya tumeweza kuwapatia nafasi eti hawa wanaokwenda kinyume na maumbile waweze kupewa mwanya, waunde NGO, mashirika yasiyo ya kiserikali, ili waweze kujulikana ni wangapi, waweze kusaidika. Hatuwezi kuwa na mashirika ya mashoga nchini Kenya. Hatuwezi kuwa na mashirika ya wasagaji nchini Kenya. Mashirika yatakokuwa ni mashirika ya kusaidia, ni mashirika yanayoogopa Mwenyezi Mungu, ni mashirika yanayoheshimu katiba ya Kenya, na ni mashirika lengo lake kuu ni kuinua taifa hili, wala si kuponza taifa hili. Wale wote msije mkafurahi mkajiona mabeberu, mashoga, mwatembea barabarani, iko na athari zake. Na athari za afya nitawaeleza. Na mkumbuke haya yote tunayopitia hivi sasa duniani, hakunyeshi kwa miaka minne, njaa, matatizo ya hapa na pale, bibi na bwana kuteta, bwana kuua bibi, mama kuua watoto, mambo ya ajabu ya ajabu ambayo hawajawahi kufanyika. Musiseme ni depression. Mungu amekasirika na sisi. Sisi si wacha Mungu tena. Sisi ni waongo. Sisi ni wanafiki. Sisi hatuombi Mungu. Sisi hatuheshimu Mungu. Mambo ya afya inaleta saratani. Wanaita kwa lugha ya kimombo anal cancer, HPV, human papilloma virus. Daktari yuko pale atatuelezea zaidi. Inaleta maradhi yote yanayotokana na ukimwi, mishipa. Mwanaume mzima anajinyia kwa sababu hana kontroli, kumeharibika kule. Anapata bawasili, anafurafura. Daktari yuko pale leo atazungumza Kiswahili, atatusaidia na haya maneno, amejitayarisha kabisa. Kuna fistula formation, choo ina njia yake, mkojo ina njia yake. Unapata njia tatu badala ya mbili Mwenyezi Mungu amekuundia. Asilimia kubwa imejificha. Watolewe Kenya, amkeni. Hii nchi isitawaliwe na wadhalimu. Hii nchi itawaliwe na sheria za Mungu na katiba ya Kenya. Naona muda unanipa kisogo, Mheshimiwa Spika, ningelipenda uniongezee, maana hata wanaume wanaofanya tabia hizo wanaita penal trauma. Hawana nguvu tena za kiume. Mheshimiwa Wanyali, najua umeweka taswira sabamba, lakini pia asante sana. Lazima pia tumalizie na kupata dakika mbili. Asante Mheshimiwa Spika. Asante sana. Asante. Kwa upande wa lesbia na wasagaji haina, wanatumia vitu ambazo havitumii, mipira, sijui mizaya zatolewa Ulaya, kisha wanzi wauliza mwanaume utanieza. Mimi nitakueza vipi kama watumia vitu za ajabu ajabu? Fikra zao ni za jike. Kuna jike dume na kuna mwanaume bwege.
hormones zao hazifanyi kazi. Mheshimiwa Spika, napendekeza sheria kali itolewe, iwe kabisa inaonyesha kwamba haya yote yakifanyika lazima tuchukue hatua za kisheria kama Uganda na Tanzania. Mheshimiwa Spika, asante kwa hiyo dakika mbili, na mimi namalizia hapo, ila atakaye nisaidia kuendesha ili gurudumu ama atakaye afiki kwa lugha ya kimombo seconda siye mwingine bali ni mheshimiwa mbunge wa Matuga Kasim Tandaza. Shukrani sana mheshimiwa spika. Mheshimiwa Tandaza. Asante sana mheshimiwa spika. Asante